mtoto wewe. Mkorofi, yani unaacha hili unaingia hili, unafanya hili una wewe mtoto wewe. Unataka uniue? Ah, ndani. Huh? Oh, nyewe. Odi. Karibu. Odi hapa ndani. Karibu. Odi, odi. Karibu. Salimia kweli kweli sana sana. Hey. Eti anko? Hey. Eti babu kazeeka? Huh? Babu yako bado umri bado naruhusu na nakumbuka jukuu zake. Eh, amekamisi aka. Sana hata juzi usikumbuka tumekaa naye pale kwa anasema nikamka pii. Eh, sende nikaone. Eh. Ndio kumsalimia babu yako, sawa? Eti anko? Yale mabegi yote ni ya kweli? Yale yote ni ya kwetu. Du. Ehe, mtaka mpaka lini? Tutakaa kama mwezi mmoja, Hapa baba natakiwa aongeze bajeti. Natumia soda gani? Mi huwa nikinywaga Pepsi najisikiaga vizuri. Mimi huwa nikitumia Coke ndo najisikia vizuri.